Udala kara? Nisawa. Kabisa. Dada wa ili motuhiro uruta wa mwaza kakoweru. Ginoga tuma data muhuji ya waku deo uriye. Eko wero udita girogu. Kine huduma inishi ya kani zaari. Igo wako wa mwishi yero leo giru tuyo hana hape. Thank you. Mwudu wa kamera wita yari? Bas. Netuwa zile yara ine? Aya. Nisho ujo? Kwa nana? Director Radia Twistawa. Ok, mwadhani ya gosho. Mwadhani ya gosho ori gijitago Pastor Mathenge. Tuhujagia na kanitha wa Agoka Moro Ministry. Tuhuku mwena wa Nyahururu. Tuhina branch yegi badu mwena wa Kimede. Na tuka iwa tushoketi gado. Tuhinyi hiti ya muno kumwetira kesha. Ya kurugi ya mwaka. Mwaka mweru. Mwaka wa gai. Mwaka wa irathimo. Turugi ya mwaka. Tume mwaka wa 2023. Tuthiye mwaka wa 2024. Mwaka wa turahu. Kuma uduri meko wa gira. Todu 2023 mwaka wa ria ma. Shaitani ni ya toka magoto kama ni ya tohudhira muno. Shaitani ni ya heiri tui tu mahu. Masho kamare go. Kami. Shaitani ni ya nogo. Ma shaitani ni ya nogo. Gaima. Shaitani. Kami. Shaitani ni. Shaitani we ni funda sana. Na Ok, joke juge ya domiriri ya kwa mwakoshio. Mwakoshio mweru. Tuki. Na by the way. Tukirugia mwaka. Bu to dabwe kawo. Bu nene pio. Bu tukera shirika mwge bu ni fiyo. Bu fiyo bu nene pio. Na zile mako makio. Mwaka wa tiki ugo kuro ugo zina. La, ni za zita? Za zita ya kuro ugo. Anake na shirika na atumia na adhuri. Na imuana shi ya kanika. Maigirire bu. Madha dabu ugo. Nina ni gotonye ko vestire. Makiwabu na kuri ya na kuri vestire. Tukoto kira? Tukiwabu. Kabisa. Rewa nilashika modo. Gwada ila udada wa ilimo. Nyuma ha message yako ya mwaka mwerudi. Pasta Mathenge ni kugati mwaka ni kira duka diraro lile na madezo maki kwa mwono de mwodhomi mwono waki kwa na diraro lile maudu badu go de filosofia diraro lile maudu diraro na tshoketa kwa wita mwaka mwaka mwero ukalituha na ukagi ya goro kaido jeru kajitagi ta mwaka yogi mwaka wa mutuba tuwene kana yuko giyara hivi na mwaka mwono tura mwaka libisha hali ya nyahuru nituwa kena mwono nituwa kwa nivegi yo santi sana.